ambaye sina mungu mwingine, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye tegemeo langu, wewe ndiye mlinzi wangu. Ninapoanza matamkia ninakushukuru, ninakutegemea katika masomo yangu, katika maisha yangu, katika shughuli zangu, katika mahitaji yangu mwaka huu, ninakutegemea wewe. Ninapoanza mwaka huu ninakushukuru, ninaomba kaniepushe na kila aina ya mitego, ninaomba kaniepushe na kila aina ya hatari, ninaomba kaniepushe na majanga yote, ninaomba kaniepushe na magonjwa yote, ninaomba kaniepushe na kila aina ya hila ya shetani. Ina mikono kushukuru Bwana, ukimwabudu, ukisema wewe Mungu mkuu, ningependa kusikia sauti yako. Kama vile alisema, tunaita kutoa sababu ya kulia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, ina kushukuru, ina kuabudu, ina kupiga magoti mbele yako. Ukisema unastahili, ninapiga magoti mbele yako. Ukisema unainuliwe, ninapiga magoti mbele yako. Ukisema sina Mungu mwingine kando na wewe Jehova, ninapiga magoti. Jesus name inakuhitaji. Now I want you to pray for your life that God will go before you this year. Nataka ombe maisha yako ya kwamba Mungu aende mbele zako mwaka huu. When you are kneeling before him like that. Wakati umepiga magoti mbele yake hivyo. Want you to cry to him to go before you. Nataka umlilie aende mbele yako. Tell him to go before you in this year. Mwambie aende mbele yako katika mwaka huu. I expect to hear some of you praying loud and clear. That's the minimum you can come up with out here too. Don't pray like you are 99 years old. Usi wame kana kama kwa na umri wa miaka 99. Use your strength to call upon God. Tumia nguvu zako kumuita Mungu. This is the first day of the year. Hii ndio siku ya kwanza ya mwaka. Tell him to go before you. Mwambie aende mbele zako. In your life. Katika maisha yako. In your studies. Katika masomo yako. In your destiny. Katika hatima yako. Let God lead you. Wacha Bwana akakuongoze. Let him deliver you. Wacha akakukomboe. From sickness. Kutokana na magonjwa. From evil friends. Kutokana na marafiki wabaya. From evil arrows. Kutoka mishale miovu. Raise up your voice, begin to pray. Inua sauti yako anza kuomba. Tell him to go before you. Mwambie aende mbele zako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Wacha go before him. Inaomba kaende mbele yangu. Inapoanza mwaka huu. Mungu wangu. Sina mwingine wa kutegemea. Inapoanza mwaka huu. Jehovah, sina mwingine wa kutegemea. Ni wewe peke yako. Inaomba kanitangulie. Inaomba kanitangulie. Inaomba kanitangulie. Inaomba kanitangulie. Wewe ndiye niomba. Kwa msaada wako. Wewe ndiye nipa mwaka huu. Wewe ndiye nipa mwaka huu. Ninaomba Jehovah. Kaende mbele yangu. Ninaomba Jehovah. Utaniokoe. Kutokana na magonjwa. Utaniokoe. Kutokana na masukosuko. Utaniokoe. Kutokana na marafiki wabaya. Utaniokoe. Kutokana na mateso ya shetani. Ninaomba kanifanye. My Father, deliver me from evil arrows. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Ningependa tukae. It's a great joy to see you on this first day of the year. Ni furaha kubwa kukuona siku hii ya kwanza ya mwaka. Hallelujah. Hallelujah. Will you be up on your feet and just give the Lord a clap offering? Simama kwa miguu patia Bwana sadaka ya makofi. On this first day of the year. Kwa siku hii ya kwanza ya mwaka. Pigeni makofi, pigeni makofi. Hallelujah, hallelujah. Unajua malaika wa Bwana wanakuangalia kile unafanya. Hallelujah. Mwambie Bwana asante kushangilia na makofi. Hallelujah. Inua mikono yako juu ya kichwa yako hivyo. Hallelujah. Haya, anza kupiga makofi na kusema asante Bwana.
asante kwa mwaka huu, asante kwa wazazi wangu, asante kwa maisha yangu. Endelea, endelea. Malaika wanakuangalia kile ambacho unafanya siku ya leo. Mungu anakuangalia kile unafanya. Endelea. Kwa nguvu, kwa nguvu. Amen. Finally, hatimaye, we have what we always do in this church, prophetic dance. Tuko na kile ambacho watu wanafanya katika kanisa hili, kucheza kwa kinabii. Now, in the year 2022, katika mwaka wa 2022, I want you to be the first one to dance that dance. Prophetic dance uwe in this church. Uwe wa kwanza kucheza kwa kinabii katika kanisa hili. Chomoa style yako ya mwaka mpya sasa. Kwa jina la Yesu. Asa kushukuru Bwana. Ukicheza, haya. Madam Clementine, you come, and I'm going to bless you with the 200 shillings for dancing very well. Haya, anabarikiwa na shilingi 200 kwa kucheza vizuri kabisa. Nilikuwa nikiangalia yule ambaye anacheza vizuri na mbariki. Haya, watoto, ndio yeye inawapita. Now, madam atachezea hapa. Haya. Na ningependa niangalie mwingine. Haya. Unajua tukicheza Mungu huwa anatuangalia. Mm. Na huwa anatubariki. Yes. Vile naweka 200 kwa mikono yake, Mungu ameweka zaidi ya mabilioni katika mikono yake. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu hata lala kwa ward na mtoto ya kwamba kuna magonjwa. Amen. Mungu atamwepusha na magonjwa na nyumba yake na familia yake. Amen. Wengine nimesema tuchezee Bwana, wanafanya tu wanafanya tu kama wamezeeka. Tukuze mzee. Kabisa. Cheza mpaka Mungu anapokuangalia aseme huyu magonjwa itembee mbali na yeye. Amen. Haleluya. Haleluya. Cheza mpaka Mungu aseme huyu hataanguka na pikipiki. Amen. Huyu hawatamlipia mikopo yake. Amen. Huyu uniform yake haitaibwa. Amen. Huyu hatachanganyikiwa akiwa darasani. Amen. Huyu mpaka awe na ambulani 2021. Amen. Umenisikia? Maana Mungu anakuangalia. Okay, chezea Bwana, mshukuru Bwana. Okay. Kama wewe unafikiria kwamba unaweza ukacheza kuliko madam, come and stand here. Kuja uchezea hapa sasa. Unasema huyo madam anafanya mchezo, mimi naweza kucheza kuliko yeye. Kuja, kimbia. Haya. Good, excellent. Tukubariki na shilingi 100. You are a great person. Simama hapa. Kuna mgeni ambaye anakuja. Kuja. Daughter, you come. Hata wewe kuja. Kama ungependa kuja. Even angels are discussing over you. Hata malaika wanaongea kuhusu mambo yako. They are saying, they see how that professor is standing here and this one. Yes. Who knows how to throw legs could be standing there. Ona vile wewe professor amesimama hapa na wewe unajua kurusha miguu angesimama hapo. Shout fire! Fire! Okay, I'm ready.
nimekuwa number 1. Amen. Na ninyi wote, ninyi ambao mmekuja hapa Mungu angapi? Ninyi wote mtakunywa soda na mkate. Amen. Baada ya service. Amen. Mmenisikia? Soda na mkate. Madam, ile meta ya boto huko nice. How much is a crate of soda? Can definition crate? Kubwa sana. Ni kubwa sana. How many are they? Somebody forget them. Yes. How much is that? Plus two big loaves. Tumazana tu sahi kama wangali hapa. Nikwambia wakuje, uoga. Unaona sasa hawa naanza kwa kukunywa soda mwaka mzima. Naona sasa ndio limesha baraka. Mkate mkubwa tuseme 100. 600. Okay. Man of God, you just come and get this little one. Ah, yeah. Find out like how much that is. But since for the first one to come, in the same one, kubariki. Eh? You'll be 5, 6. So the kumina bini na mkati. If you're going to do it to her, she shouldn't be there. She was to me. Eh? Okay. Tushukuru nini baada ya service msiende mtakunywa soda na mkate ya tarehe moja mtaangalia mahali baada matakuwa mtakuwa mtakutoka wapi pale kwa kona sio baada ya service mtaenda pale kwa kona nyinyi wewe ambao ulikuja na hawa usiwache waende na usiende hapo kuchungulia ni pepo tushie isikuwa utapambana na soda wenyewe wamaliza hata kama itakuwa kubwa utachukua pepe ya matumbo. Shukuru Bwana Yesu Kristo. Amen. Let's take our seats. Tuketi. It's good to see you, Sister Beth. Happy New Year. God bless you so much. Mzee kumwona dada. Welcome in 2022. Karibu 2022. Welcome in 2022. Karibu katika mwaka 2022. And all of you are most welcome in 2022. Thank you so much, our dear ministers, to these precious lives. Asanteni sana wahuduma wetu wapendwa kwa haya maisha ya thamani. You did great work in 2021. Walifanya kazi kubwa katika mwaka 2021. Now, because of time and because we didn't want to extend this service. Kwa sababu ya muda na kwa sababu hatutaki kuzidisha ibada hii. We want to go ahead and prepare to make a prayer. Taka tusoke mbele tujiandae kufanya ombi. Welcome daktari, it's good to see you. Karibu sana daktari, ni vyema kukuona. Hallelujah. Hallelujah. I'm saying hallelujah. Nasema hallelujah. Now, sasa, I want to use few minutes by God's grace to share something with you before we go to pray, and I want you to be very, very attentive. Nataka kutumia dakika chache kwa neema ya Mungu kushiriki kitu na ninyi kabla hatujaomba. Ningependa moyo makinifu kabisa. We will do other things after we have prayed. Tutafanya mambo mengine baada ya kuomba. And take the Holy Communion. Na kushiriki meza takatifu ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Now, sasa, as we enter 2022, tunapoingia mwaka 2022, I want you to make up your mind. Nataka ufanye uamuzi. When the year begins like this, make up your mind. Mpaka ukianza hivi, fanya uamuzi. But you will not commit sin. Kwamba hutafanya dhambi. You will not involve yourself in things that are evil. Hautajihusisha na mambo ambayo ni maovu. Proverbs 14 verse 9. Methali 14 mstari wa 9. I am surprised that you came without a pen and a book. Nimeshtuka sana ya kwamba umekuja bila kalamu na bila kitabu. But I understand. Lakini ninaelewa. 2022 the challenges of corona and lockdown and did not come up with very good programs. Mwaka 2021 ilikuwa na shida za corona na kufungiwa na hatukuwa na mipango mizuri kabisa. But this year we are going to have very good programs for you, for the teenagers, for our youth. Lakini mwaka huu tutakuwa na mipango mizuri na ratiba nzuri kwa ajili ya nyinyi vijana na vijana barubaru. We will demand that when you come to church, you come with a writing pen and
a piece of paper. Tutataka ya kwamba ukija kanisani lazima uje na kalamu na mahali pa kuandika. Or a church notebook. Ama kitabu cha kuandika ndani cha kanisa. The way you have an exercise book for English, for social, student for mathematics, you will need to purchase a notebook for church. Jinsi ambavyo uko na kitabu cha hisabati, uko na kitabu cha Kiingereza, takubidi ununue kitabu kwa kuandika mambo ya kanisa. Nobody goes to a class without a pen and a writing book. Hakuna mtu write. Hakuna mtu anaenda darasani bila kalamu na kitabu cha kuandika ndani. So this year we will be emphasizing that. Mwaka huu tutalia mkazo hayo maneno. In fact, a meeting like this we will be standing at the door. As you come in, we ask, where is your writing pen? Where is your notebook? Mkutano kama huu utakuwa tunasimama mlangoni na kuingia tunakuuliza kalamu yako ya kuandika iko wapi na kitabu cha kuandika ndani kiko wapi. We just came to where some of you are sitting like senior officers. We will ask you to go back home. Ukija jinsi wengine mmekaa hivi kama maafisa wakubwa, tutawaambia mrudi nyumbani. Say amen. Sema amina. Proverbs Mithali 14 verse 9. Mlango wa 14 mstari wa 9. The Bible says in Proverbs. Biblia inasema katika Mithali 14 verse 9. Mlango wa 14 mstari wa 9. Want you to listen to me very well. Nataka msikilize vizuri kabisa. Bible says fools make a mock at sin. Biblia inasema upumbavu huidharau hatia. But among the righteous there is favor. Bali upo upendeleo kwa wenye haki. There are two kinds of people on earth. Kuna aina mbili za watu duniani. They are what we call fools. Kuna wale tunaita wapumbavu. They make a mock at sin. Wanaidharau hiyo hatia madhambi. Then we are what we call the righteous. Kuna wale tunaita wenye haki. Those that live godly lives. Wanaoishi maisha ya kitaua. Those that live life that please God. Wale wanaoishi maisha yanayompendeza Mungu. Those who do not engage in sin. Wale ambao hawajihusishi na dhambi. The righteous. Hao ndio wenye haki. Bible says the righteous will be favored. Biblia inasema wenye haki watapata kibali. I declare in your life 2022 you will be favored. Natangaza maisha na mwako mwaka 2022 utapata kibali. Make up your mind not to be in group of fools. Fanya uamuzi usiwe kwenye kikundi cha wapumbavu. They make a mock at sin. Wanaidharau dhambi. They play with sin. Wanacheza na dhambi. I'm going to be sharing about the kind of sins that people are playing with. Nitashiriki kuhusu aina za dhambi ambazo watu wanacheza nazo. But as for now, just know that fools play or mock sin. Wacha utuwe tu kwamba wapumbavu wanafanya dhambi wanacheza. But the righteous attract favor. Lakini wenye haki wanavutia kibali. This year, make up your mind to abstain from sin. Mwaka huu fanya uamuzi wa kujitenga na dhambi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. 1 John 3 verse 5. Waepo Yohana wa kwanza 3 mstari wa 5. 1 John 3 verse 5 to 8. Yohana wa kwanza 3 5 hadi 8. The Bible says in 1 John. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 3 verse 5 to 8. Tatu mstari wa 5 hadi 8. Somebody say asante Yesu. Asante Yesu. And you know that he was manifested to take away sins, and in him there is no sin. Nani mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Jesus was manifested to remove something we don't see. Yesu alidhihirishwa ili kuondoa kitu ambacho tunaita dhambi. And in Jesus there is no sin. Na ndani ya Yesu hakuna dhambi. Verse 6 the Bible says. Mstari wa 6 Biblia inasema. Whosoever abideth in him. Kila akaaye ndani yake. I mean, whosoever abideth in him sinneth not. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Can you give us NIV? Tupatie NIV. Whosoever abideth in him sinneth not. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. In case you are able to read, kama unaweza kusoma, from the screen, read louder than your neighbor. 3-4. No one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him
or known him. Let your voice be louder than your neighbor. No one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him or known him. That is the word of God. Na hilo ndilo neno la Mungu. No one who lives in him. Hakuna akae ndani yake. If you live in Christ Jesus. Kama unakaa katika Kristo Yesu. You are not permitted to continue sinning. Hauna ruhusa ya kuendelea kufanya dhambi. And no one who continues to sin. Na hakuna aendelea kutenda dhambi. Has either seen him or even known him. Amewahi kumuona na hata kumjua. And we know that all of you know him. Na tunajua kwamba nyote mnamfahamu. And those who don't know him, we are going to pray for you today to begin knowing him. Na wale wasiomjua tutakuombea leo uanze kumjua. Don't live in sin. Usiishi katika dhambi. What are some of the common sins? Ni nini baadhi ya dhambi zinazofanywa kabisa? But the Lord told me some of you are committing. Habari Bwana aliniambia kwamba baadhi yenu mnafanya. And they are working against your destiny. Na zinafanya kazi kinyume cha hatima yako. Sin number one for those who are writing. Dhambi ya kwanza kwa wale mnaoandika. Stealing. Kuiba. You must make up your mind in 2022. Lazima uamue katika mwaka wa 2022. I will not live in sin. Sitaishi katika dhambi. I will not steal. Sitaiba. From my parents. Kutoka kwa wazazi wangu. From my neighbors. Kutoka jirani zangu. From my classmates. Kutoka kwa wanaokaa darasa langu. I will not engage in stealing. Sitahusika katika kuiba. There are people here that are thieves. Kuna watu hapa ambao ni wezi. It will bring a curse on your life. Unajiletea laana kwa maisha yako. You are ruining your life if you sin. Unaharibu maisha yako kama unaiba. If you take anybody's item without his or her permission. Ukichukua kitu cha mtu bila ruhusa yake. Whether a pencil or a pen or a book. Iwe ni penseli, kalamu ama kitabu. It is sin. Ni dhambi. Sin is bad. Dhambi ni mbaya. Don't sin. Usifanye dhambi. Last year I told you of the man, a man here who was stealing here and there. Mwaka uliopita niliwaambia kuhusu kijana ambaye alikuwa anaiba hapa na pale. He stole, he was in Tabakali High School. Alikuwa kwenye shule ya upili ya Tabakali. Stole the mobile ya mwalimu. Akaiba rununu ya mwalimu. Another day he stole the laptop in the staff. Siku nyingine akaenda kipakatalishi katika staff room. Parents were paying those things. Wazazi walikuwa analipa hivyo vitu alivyokuwa analipa. When he finished school. Alipomaliza shule. He went to steal in Must. Alienda kuiba pale Must. In the hostels. Katika vyumba vya kulala. He was caught. Alikamatwa. He was beaten to death. Alipigwa hadi akafa. The policeman came and took the body to the mortuary. Askari walikuja kupeleka mwili makafani. He's not alive. Yeye hayuko hai tena. You will not die because of stealing. Hautakufa kwa sababu ya kuiba. Tulikuwa tunamtangazia, tunamtangazia. Usiibe, anaendelea. Siku moja akakuja kwa ofisi na mzazi. Wakati alikuwa ameiba hiyo computer, hiyo laptop. Chabakali kwa staff room. Na ameuza. Wazazi wakaambiwa wa refund. Baada ya kuomba msamaha. Wazazi wakanunua laptop mpya 70,000. Wakamleta kwa ofisi. Nikamwombea. Nikatumia pepo. Yeye tena anarudi na maisha shule, anaanza kuiba, aniwa. Baada ya kutoka shule, hakumaliza miaka mbili nje. Maana kile ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Do not steal. Usiibe. You are developing a habit that will ruin your life. Unajenga tabia ambayo itaharibu maisha yako. Ukiona kitu ya mtu achana naye. Number two. Ya pili. Fornication. Uasherati. Fornication. Uasherati. Having boyfriends and girlfriends. Kuwa na wapenzi wa kiume na wapenzi wa kike. Having those two secrets. Kuwa na hizo siri. Don't engage into that. Usijihusishe na hiyo. When you are in the university or in the high school
or a primary. Uwe katika chuo kikuu, shule ya upili ama shule ya msingi. Mniangalie, msiangalie mtoto wenu, mniangalie. Angalia askofu sasa. Utajiangalia mtoto wako kwa kabati. Eh. Don't move in fornication. Usienende katika uasherati. Fornication ruins your life. Uasherati unaharibu maisha yako. It punctures your life. Inahatopoa na kuharibu maisha yako. It ruins your future. Inaharibu mustakabali wako. Those two things of boyfriend, girlfriend. Haya maneno ya mpenzi wa kiume, mpenzi wa kike. Don't be deceived. Usidanganyike. It's not right. Si sawa. You are the sinning. Unafanya dhambi. You are moving in rebellion to your creator. Unaenenda katika uasi wa muumba wako. And you cannot succeed. Na hauwezi kufaulu. Even if some friends are doing it. Hata kama baadhi ya marafiki zako wanafanya. Leave them to do that. Wewe achana nao wafanye. In fact, separate yourself from those kinds of friends. Wewe jitenge na marafiki wa aina hiyo. Number 3. Ya tatu. Lying. Kudanganya. Don't lie to your parents. Usidanganye wazazi wako. Lie to your teachers. Usidanganye walimu wako. You are simply ruining your life. Bado unaharibu maisha yako. Number 4. Ya 4. Unforgiveness. Kutokusameheana. If somebody wrongs you, mtu akikukosea, forgive him. Musamehe. Number 5. Ya 5. Fighting. Kupigana. There are not you who always fight. Kuna baadhi yenu ambao huwa mnapigana kila mara. At a very small provocation, you begin to fight. Okay, kasirishwa kidogo, unaanza kupigana. You even curse your mother. Hata unalaani mama yako. Those who can't be able to fight, you begin cursing them. Wale ambao hawezi kupiga, unaanza kuwalaani. Eti umekwambia ufakie tena, ama hutaweza sahani vizuri. Unaanza fighting. Kupigana. Don't engage in that. Usijihusishe kwa hayo. 2022. 2022. Make up your mind not to sin. Fanya maamuzi usifanye dhambi. Quarreling. Kugombana. Disobedience to parents. Kutowaheshimu wazazi. Don't do that. Usifanye hivyo. Follow the guidance of your parents. Fuata kuelekezwa kwa wazazi wako. When the parents tell you that is the right thing. Kile ambacho wazazi wanakuambia ndio sawa. Don't just go loitering everywhere anyhow. Usiende kutangatanga kiholela kila mahali. No! La! What your parents tell you, that is the best. Kila bacho wa sasa wako nakwambia ndio bora. Because they have been under the sun older for more years than you. Maana wamekuwa chini ya jua kwa miaka mingi kuliko wewe. There are things they know that you don't know. Kuna mambo wanajua na wewe hujui. It is true that people are putting a lot of silence like you know. Ni kweli kwamba huenda hawajui sayansi nyingi jinsi wewe unachua. Hello. Hello. But the truth is. Lakini ukweli ni kwamba. Whatever that will develop you in life. Chochote ambacho kitakusaidia maishani. Your parents know more than what you know. Wazazi wako wanajua zaidi ya kile ambacho unachua. It is true sometimes you develop them to fix the phone. Ni kweli wakati mwingine nawasaidia kuingia katika simu. Hello. Hello. Maybe they tell you, can you send this phone? And you appear like you know how to use the phone more than your mother or even your father. Labda anakuambia ni unjie simu na unaonekana kwa sababu kama unajua kujua kutumia simu kuliko wazazi wako baba ama mama. It doesn't make you to be brighter than your mother. Haikufanyi wewe mwerevu kuliko wazazi wako. You need to follow their guidance. Unastahili kufuata maelekezo yao. Number, what number is that? Shabu. Inayofuata ni gapi? Number 7. Ya 7. Okay, number 8. Smoking and drinking. Kuvuta sigara na bangi na kunywa pombe. Never engage in smoking. Usiwahi kujihusisha katika uvutaji wa sigara. Never. Usiwahi. There is smoking in primary schools. Kuna uvutaji wa sigara katika shule za msingi. There is smoking in high schools. Uvutaji wa sigara katika shule za upili. There is smoking in the universities. Uvutaji wa sigara katika vyuo vikuu. You are sitting here listening to me. Wewe ambao umeketi hapa na kunisikiliza. Make up your mind never to participate in those things. Fanya uamuzi kutojihusisha katika mambo hayo. Those drugs, don't participate. Usijihusishe katika kutumia dawa za kulevya. These things from India. Hata hivi chababu natoka India. Kuberi. Don't try. Hata usijaribu kutumia kuberi. To ruin your life. Unaharibu maisha yako. Many of those children on the streets.
That is what has ruined their destinies. Now they are just looking like wild animals. Don't engage in smoking or drinking or participating in wicked things like this drugs. Number 9. Masturbation. Punyeto. You are not permitted hujaruhusiwa to engage into masturbation. Kujihusisha katika punyeto. Punyeto. Thank you, Pastor. Asante. Punyeto. Some of you that write position, compositions, Inisha. Wengine ambao mnaandika Inisha. Nitakana uliza mchungaji. Punyeto inaandikwa na mnatani na ninaweza nikaitumiaje katika sentence. Alafu napoandika Inisha. Unaandika kile alafu naweka hapo. Na ile jamaa alikuwa akifanyanga upunyeto. Baka yule ambaye anasahihisha hiyo Inisha anatafuta kamusi. Kitambo pale kamusi atakuwa amesema huyu lazima nipatie max 40 out of 40. Punye wapi? Punye au punye au punye? Punyeto. Alo, alo, punyeto. Wewe kuchi exact. Kujisisimua. Ukiwa kwa bafu. Ukiwa kwa blanketi. Unachi exact. Unajisisimua kimwili. Do that. Usifanye hiyo. Unanisikia. And you're keeping quiet. Itaendelea because this thing is rubber. Don't participate in this kind of things of masturbation. You are ruining your life. You think that what? Usifanye punyeto. Kuchi punyeto. Don't. Kama usifanye. This thing is ramba. Hii mambo imesamba. Daktari in schools, primary, even nursery. Daktari hata katika shule za msingi hata chekechee. This thing is too much. Hii kitu imejaa sana. And some of them are teaching each other there. Na wengine wanafundishana hiyo tabia huko. Don't. Usifanye hivyo. Let's be honest. Usagaji. And homosexual. Na ushoga. Don't. Usifanye. Don't participate in those things. Usijihusishe katika mambo hayo. They attract curses. Yanavutia laana. In fact, ukweli ni kwamba homosexuals. Ukweli ni kwamba usagaji na ushoga. Made God to release fire on a whole city. Ilifanya Mungu awachilie moto kwa mji mzima. Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Those two cities. Hiyo miji miwili. Made God to release fire on them. Ilifanya Mungu awachilie moto juu yao. They were ruined. Waliangamishwa. You attract a curse. Unavutia laana. When you participate, see. Unapojihusisha na dhambi. What are some of the causes that makes you to commit sin? Ni nini baadhi ya vitu vinavyosababisha wewe kutenda dhambi? Number one. Ya kwanza. When you begin engaging in evil minds. Ukianza kuwa na mawazo maovu. When you begin to imagine evil things, ukianza kuwaza mambo maovu, you begin to imagine being naked, you begin imagining things that are not right. Unaanza kuwaza ukifikiria ukiwa uchi na mambo ambayo si sawa. You begin to imagine like those who are moving and smoking, they are the great ones. Unaanza kufikiria kwamba wanaotembea na kuvuta sigara ndio wakuu. I saw another boy the other day on the streets. Niliona mvulana mwingine hiyo siku nyingine pale barabarani. Amevaa tu long nzuri ataroga. Lakini amefungia hapa mshipa.
Hapa longi kwa na hapo na t-shirt. Sasa ile nguo ya ndani yote inaonekana anatembea. Nikasema siatoe tu hiyo longi mzima mzima aweke chini, atembee tena ina ya pete yake. So saa ingine unaweza ukaona vitu sabuni hiyo na unaanza kufikiria kwamba next time kama niko bana wazazi wangu nitaremusha hivyo. Hiyo ndio fashion. Ni mashetani. Sema ishindwe. Ishindwe. Don't think on evil things. Usiwaze mambo maovu. Don't allow your mind to be corrupt. Usiruhusu mawazo yako yachafuke. Number two. Ya pili. What makes you to commit? Inakufanya utende dhambi. Or what can make you to commit sin in this year? Ambayo inafanya usababisha dhambi katika mwaka huu. Because of wrong association. Kwa sababu ya ushirika ama mahusiano maovu. When you associate with the sinners, unapojihusisha na watenda dhambi, they will make you to commit sin. Watakuelekeza ufanye dhambi. Let all your friends be people who know God. Wacha marafiki zako wote wawe watu wanaomjua Mungu. They are living holy lives. Na wanaishi maisha matakatifu. Number three. Ya tatu. When you engage yourself in rebellion. Wakati unajihusisha katika uasi. Number four. Ya nne. When you believe that you can never be delivered. Wakati unaamini ya kwamba hawezi kamwe kukombolewa. You believe that this sin cannot leave you, you can't come out. Unaamini kwamba hii dhambi haiwezi kukuacha, huwezi kutoka ndani yake. Yaani hii anger, this spirit of anger or fighting or stealing or masturbation or all kinds of wickedness cannot leave you. Ama hii dhambi ya hasira, uasi na kila uovu ya kwamba haiwezi kukuacha. You believe that. Unaamini hivyo. Then you will keep on sinning. Basi utaendelea kufanya dhambi. The truth is that sin can leave your life. Kweli ni kwamba hiyo dhambi inaweza kuacha maisha yako. And today by the anointing oil that yoke is being broken over your life. Na leo kwa mafuta ya upako hiyo ile inavunjika juu ya maisha yako. Say amen mara tatu. Amen. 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 Another reason that makes people to sin. Sababu nyingine inafanya watu watende dhambi. Especially young people. Sana sana vijana. When they don't believe in heaven and hell. Wakati ambapo hawaamini katika mbingu na jahanamu. Don't believe in the existence of heaven or hell. Hawaamini kwamba mbingu iko na pia jahanamu iko. The devil makes them to think that this life, it is all that is there. Ibilisi anawafanya fikirie kwamba haya maisha ndio yote ambayo yapo. It is a lie. Ni uongo. We have heaven. Tuko na mbingu. Where your creator wants you to live with him eternally. Ambapo muumba wako anataka uishi naye milele. It is real. Ni halisi. Heaven is real. Mbingu ni ya kweli. The one who created the sun, the moon, the stars. Yule aliyeumba nyota, mwezi na hata jua. Him who knew your birthday before you were born. Yeye aliyejua siku yako kuzaliwa kabla hujazaliwa. Has a good place. He wants you from when you were through from this world to go and live with him. Ako na mahali pema anataka wakati unamaliza na hii dunia uende uishi na yeye. Where he lives. Mahali anapokaa. If that is in heaven. Na huko ni mbinguni. Heaven is real. Mbingu ni halisi. Then he has made a place for his enemies. Na pia ako na mahali pa maadui zake. Those who rebelled from him. Walio muasi yeye. Led by angel Lucifer. Wakiongozwa na malaika Lucifer. Who is now Satan the opposer. Ambaye sasa ni shetani mpinzani. He has made hell. Ametengeneza jahanamu. Hell is real. Jahanamu ni halisi. Those who live in sin. Wanaoishi katika dhambi. They will be thrown in hell. Watarushwa jahanamu. They will be burned in hell. Watateketezwa kule jahanamu. There is fire in hell. Kuna moto kule jahanamu. Hello. Hello. Unahitaji kuamini mbingu. You need to believe in hell. Unahitaji kuamini katika jahanamu. Heaven is real. Mbingu ni halisi. Hell is real. Jahanamu ni halisi. All those who are friends who sin no
walking naked. And we think that is fashion. During Christmas or during last month, a lot of children, a lot of younger people were just walking naked on the street. When you see them, you need to cry to God to forgive them. You need to see that they are going to perish. Unahitaji kuona kwamba wanaenda kuangamia. In hell. Kule jahanamu. Huda dimanda. Usiwatamani. In case you are understanding, raise up your hand and shout amen. Another reason why younger people sin. Sababu nyingine inasababisha vijana kutenda dhambi. People deceive them. Watu wadanganya. Don't be deceived. Usidanganywe. Never give anybody your blood. Usiwahi patia yeyote damu yako. Never lamba anybody. Usiwahi mlamba mtu yeyote. Ndiyo marafiki alafu mnalambana kwa ulimi. Hapana. You are making covenants but breaking will be a problem. Unatengeneza maagano ambayo kuvunjika kwake itakuwa shida. Hello. Hello. And these are things that are going on in schools and colleges. Na haya maneno yanatendeka katika shule na vyuo. Don't be deceived. Usidanganyike. Another reason. Sababu nyingine. Because of being prayerless. Kwa sababu ya kukua mtu wa kutoomba. You need to make up your mind in 2022. Unastahili kufanya uamuzi mwaka 2022. To be a prayer machine. Kuwa mashine ya maombi. Learn to pray. Wewe jifunze kuomba. Even in the spirit. Hata katika roho. If you are not spirit filled with the tongue talking. Kama hujajazwa roho na kunena kwa ndimi. You need to ask your parents to pray for you. Unahitaji kuuliza wazazi wako wa kuombea. If they cannot be able to pray for you. Kama hawawezi kukuombea. Don't leave this place before our pastors lay hands on you and pray for you to be spirit filled. Usitoke hapa kabla wachungaji wetu kukuwekelea mkono na kukuombea ujazwe roho. God wants to fill you with the spirit of God. Bwana anataka kukujaza na roho wa Mungu. Your age is material, but I mean it's immaterial. Umri wako haujalishi. So long as you know what you want from God. Alimradi unajua unachotaka kwa Mungu. And you tell him, I want to live for you, I want to be filled. Na unamwambia nataka kukuishia, nataka kujazwa. He will fill you. Atakujaza. When the Holy Spirit comes in you, he will be guiding you. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakuwa na kuelekeza. Something will be speaking in your heart. Kuna kitu kitakuwa kinanena katika moyo wako. Do this, do this, don't do this, don't do this, don't do this, do this. Wake up, do this, read the Bible, be faithful, don't sin, don't do this, do this. Fanya hii, usifanya hii, amuka, soma Biblia, omba, usifanya hii na usifanya hii. Then he fills you with the grace to pray in other tongues. Alafu nakujaza neema ya kuomba kwa dini nyingine. So you spend some time speaking in tongues. Unatumia muda ukinena kwa dini. Do you have some of you there who speak in tongues? Raise up your hands. Kama kuna wengine hapo huko mnanena kwa dini, inueni mikono yenu. You speak in tongues. Good. Wewe unanena kwa dini. Good, good, excellent. Vizuri kabisa. Praise the Lord. Inua tu. Now those of you whose hands are down, look around. Wale ambao mikono yenu iko chini angalieni huko na huko. The rest of you raise up your hands. Wengine inueni mikono. Now, ninyi ambao mikono yenu iko chini angalieni. There is something that you miss. Kuna kitu ambacho unapoteza unakosa. You are 7 years, you are 9 years, you are 12 years, you are 13 years, you are how many years? You need to speak in tongues. Kuna miaka 7, 8, 9, 12 unahitaji kunena kwa dini. The world is wicked. You need the spirit of God to pray through you. Dunia ni mbovu, unahitaji roho wa Mungu kunena ndani yako. Some of the people you meet, some of the teachers don't know God. They don't pray. Baadhi ya watu nakutana nao, baadhi ya walimu hawajui Mungu. You need the spirit of God to protect you. Unahitaji roho wa Mungu kukulinda. So 2022, make up your mind to love prayer. Mwaka 2022 fanya uamuzi kupenda maombi. Pray in class. Pray when you are walking. Pray when you are sleeping. Pray when you are reading. Omba darasani, omba ukitembea, omba ukilala, omba ukisoma. Pray during break time. Omba wakati wa break. Pray during lunch break. Omba wakati wa chakula cha mchana. And even fast. Hata kufunga.
usiwe na kula kiholela. Please stop your hand, shout fire, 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 fire. I'm going to say fire, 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 fire. By the way, don't allow food from strangers. Hata hivyo, usiruhusu ama kukubali chakula kutoka kwa watu usiowajua. Those of you in primary, those of you in high school, those of you in colleges. Wale mko shule ya msingi, shule za upili na vyuo. Don't allow food from strangers. Usikubali vyakula kutoka kwa wageni. Especially juice. Sana sana sharubati. Especially what? Shouting. Sema kwa sauti ya juu. Nimesema nini? Usikubali mtu akupe juice. Vitu zingine ambazo usihusike nazo. Usikubali kukula keki ya watoto ambao haujui wazazi wao. Nimesema nini? Ongeza sauti, nimesema nini kama umesikia? Shout. Solution ni gani tunapoenda kuomba? Pray always. Omba kila mara. Study the word of God. Soma kwa makini neno la Mungu. Meditate on the word of God. Tafakari juu ya neno la Mungu. Memorize verses. Wewe shika maandiko kwa kichwa. I wanted us to proceed those who have memorized some verses. Nimetamani kuona wale ambao wameshika maandiko kichwani. Maybe we can do that after prayers. Labda tutafanya hivyo baada ya maombi. Hallelujah. Hallelujah. Those of you have memorized at least 5 verses. Wale ambao wanaweza kukariri angalau maandiko mistari mitano. Word by word. Neno kwa neno. We want to give you a chance. Tutawapatia nafasi. And if you do it perfectly. Na ukifanya vizuri kabisa. We will report it to God and to your parents. Tutaambia Mungu na wazazi wako. And tomorrow in the service we'll announce your name. Na kesho katika ibada tutangaza jina lako. And give you a gift. Na tukupatie zawadi. In case you have understood, say amen. Amen. Kama umeelewa sema amina. You need to memorize the word of God. Unahitaji kushika neno la Mungu kichwani. First always. Funga kila mara. Spend time to praise God and worship Him. Tumia muda kusifu Mungu na kumwabudu. Stop thinking negative things. Wacha kufikiri mawazo machafu. Don't engage in thinking evil things. Usijihusishe katika kuwa na fikra ya kufikiria mambo mabaya. Stop reading bad materials. Wacha kusoma vitu vibaya. Even on the phone. Hata kwa simu. Some of those games are just ways of demons coming into the lives of people. Baadhi ya hizo michezo mnaonanga kwa simu ni njia ya mapepo kuingia ndani ya maisha ya watu. Those beautiful games on the phones. Hizo michezo za jabajabu kwenye simu. Even some of you kupatia simu sahihi. Utaangalia vitemu fulani. Those vitemu ni my spirits. Hizo michezo mnaona kwa simu, hizo ni maroho chafu. Kama umenielewa, shout amen. Amen. Seek for counseling. Tafuta ushauri na saha. Have friends that are born again. Pata marafiki waliokoka. If you fall, try again. Ukishindwa, jaribu tena. Try to endure. Jaribu kuvumilia. All things. Mambo yote. Do you have anyone of you with a question? Very fast. Uko na swali. Kuna mtu yote hapa ambaye kuna swali kwa haraka kabisa? Inua mkono. Inua mkono kama uko na swali. Ikiwa hivi, ikiwa hivi, nimeonanga hivi, nimeonanga hivi. Nasafanya na mnakati, inua mkono. Inua.
Mwasumi nisio uoga inakufanya usiinue mkono. Asa. Uliza kama uko na swali. Okay. So we want to enter into prayer. Tunataka kuingia katika maombi. And bless your life. Na kubariki maisha yako. Kabla tuanze maombi. Uko hapa na hujaomba. Ama ulikuwa umeokoka last year na ukaanguka, ukaanza kujiingia katika hizo dhambi ambazo nimetaja. Uko hapa au ukaokoka, inua mkono kwa Yesu. Uko hapa ujaokoka, ungependa kuokoka, inua mkono. Thank you. Inua mkono juu. Thank you for those who are raising up their hands. Santeni wale ambao wameinua mikono yenu juu. Ningependa mkuje hapa mbele. Simameni na mkuje mbele kwa red carpet. Wale wameinua mikono juu, kujeni kwa red carpet. Ningependa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Nasema hizi dhambi lazima ziniache. You just come on, help us. You want to begin this year now. Taka kwanza mwaka huu mpya. Kama uko na hujaokoka, kuja mbele. Hauna birthday. Ile tu birthday yako unajua ni ile birthday ulisaliwa. Lakini hauna siku, unaweza ukasema siku fulani. Mimi nilisaliwa mara ya pili. Hauna hiyo, unajua tu Bwana asifiwe na haujaokoka. Kuja mbele very fast. Ili uwe na birthday ya kwamba nilisaliwa mara ya pili tarehe 1 Januari 2022. Okay, pigeni magoti mwinue mkono juu. Funge macho. Rudia nyuma yako haya maneno. Sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakiri na kinywa changu kwamba mimi mtenda dhambi. Ninakuomba ewe Yesu, unisamehe dhambi zangu. Unioshe na damu yako. Futa jina langu kutoka kwa vitabu za mauti. Uandike jina langu katika kitabu cha uhai. Siku ya leo ninakataa dhambi. Najipeana kwako. Nipokee ewe Yesu hii siku ya leo, tarehe 1 mwezi wa 1 2022. Nipokee maisha yangu na kuomba ewe Yesu, nitakase na unikubali niwe mwanao katika jina la Yesu. Wacha nikuombe sasa. Baba wetu aliye mwaminifu, kwa jina la Yesu, tunakupa sifa na utukufu ni kwa ajili ya hawa wana wetu. Tazama umepiga magoti kwenye madhabahu haya, Baba, katika mwanzo huu wa mwaka wa 2022. Jehova, wamepeana maisha yao kwako. Baba, tunakuomba uwapokee. Tunakuomba uwatakase na damu yako ya pekee. Na uwaoshe na uwafanye vyombo teule. Kuanzia leo Yesu, wacha watembee katika njia za kukupendeza wewe. Wewe mwenyewe ukiwashauri na kuwaongoza. Katika jina la Yesu tunakuomba ewe Bwana, futa majina yao kutoka kwa vitabu za ukoo wao, kutoka kwa vitabu za mababu, kutoka kwa vitabu za dhambi, na uandike majina yao Yesu katika kitabu cha uhai, katika jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu, kuwa mshauri wa hao watoto na njia zao Bwana, ukasishauri katika jina la Yesu. Baba, tunakataa
kazi zote za shetani, maroho chafu, nguvu za giza, na zote ambazo zinandama watoto hawa na kutaka kuwavuta nyuma na kuwazuia na kuona kwamba hawezi kutembea katika njia ya kupendeza. Papa, hiyo maroho yote siku ya leo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zote za kutaka kuwavuta nyuma na kuwazuia na kuwapinga na kuwapotosha, siku ya leo ikiwa umepiga magoti kwenye madhabahu haya, tunakataza nguvu za kishetani katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za uabudu shetani, Baba, nguvu zote za ilumindati ambazo zinazuia watu Baba, zitazuia watoto wetu siku ya leo wakiwa wamepiga magoti kwenye madhabahu haya. Yes. Nakataa hizo nguvu na pande pande zote penye zinatoka katika jina la Yesu, ikiwa zinatoka upande wa shule, ikiwa zinatoka kwenye upande wa ukoo wao, Baba tunakataa katika jina la Yesu. Ewe Yesu Kristo, kuanzia leo hao watoto wetu tunakataa mapepo zote za ushirikina ambao satana, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa katika jina la Yesu. Asitakuwa watoto wetu, asitazuia watoto wetu katika jina la Yesu. Ikiwa katika magoti kwenye madhabahu siku ya leo, Baba, ni siku ya kwanza katika mwaka mpya, tunaombea watoto wetu na kuwekeza upande nguvu za giza, tunakataa katika jina la Yesu, tunasilaani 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 katika jina la Yesu, in the name of Jesus, Jesus. Maroho mbona nakemea kutoka kusimu, ewe maroho zetu tunakataa, mbona wakemea jina la Yesu, mbona wakemea katika jina la Yesu. Stand up and shout amen. Inuka sema amina. Sita ye keti tena. We are saying the Lord will not allow anybody to oppress you. Nasema Bwana hataruhusu mtu yeyote kukufinyilia. Shut up, shout amen three times. Simama haraka, sema amina mara tatu. This anointing oil, haya mafuta ya upako, it is to put a mark on your forehead. Weka alama katika uso wako hapo. Keti tena. Verse 15, the Bible says. 15, Biblia inasema. Not my anointing. Usikuse mtu wa mafuta wangu. Hallelujah. Hallelujah. So when we come to lay hands on you, tukija kuwekeleni mikono, what will you be doing? Utakuwa unafanya nini wewe? You will be praying. Utakuwa unaomba. Only this year. Ee Bwana, mwaka huu. My life is in your hands. Maisha yangu yako mikononi mwako. Those who can kneel before God, you can kneel. Wale ambao mnaweza piga magoti mbele ya Mungu, mnaweza piga. Shout hallelujah. Sema hallelujah sauti. Most of you are young people, and so I will encourage that you kneel. Wewe ni vijana, nitawahimiza kwamba mpige magoti. Those small ones that cannot be able to kneel, take up standing. Wale wadogo ambao hawezi piga magoti watasalia kama wamesimama. We shall lay hands on them. Tutawaekelea mikono kama wamesimama hivyo. But those of you can open your mouth and talk. Lakini wale ambao mnaweza kufungua kinywa chenu na kuongea. You will be praying that God will protect you from this year. Utakuwa naomba kwamba Mungu akulinde mwaka huu wote. Have you understood? Je, umeelewa? Read that verse again. Do not touch my anointed ones. Do my prophets no harm. Hit louder. Do not touch my anointed ones. Do my prophets no harm. Verse 14. Mstari 14. He allowed no one to oppress them. For their sake he rebuked kings. Hallelujah. Amina. God will not allow sickness to oppress you this year. Mungu hataruhusu magonjwa kufinyilia mwaka huu. Shout amen. Sema amina sauti ya juu. Hello. Hello. That's why you are. Ndiyo sababu umekuja. We don't just come to dance. Hatujakuja tu kucheza. No. Hapana. We have come for serious work.
tumekuja kasi kubwa sana hapa. Sickness don't touch you. Magonjwa hayatakugusa. Calamity will be far from you. Majanga yatakuwa mbali na wewe. Hii malaria, homa ya ufyonzo, korozi ya ufyonzo will not come near you. Haitakuja karibu na wewe. Throughout 2022, the Lord will rebuke the sickness. Mwaka wote 2022 Bwana atakemea magonjwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Can you kneel before the Lord? Piga magoti mbele ya Mungu. Raise up your hands to him. Inua mikono yako kwa him. Begin to ask the Lord to fight for you. Omba ni kama kuna kuluu kwa ulimi, washana nayo. Omba kwa sauti, Mungu nibariki mwaka huu. Mungu santa la makaluke tolo makasa. Peta kasanta la makasa palama kasa. Rantalama kalema kazikata Rapa kasha katakalama Repa kasantalama kasantalama kalama Repa kalama kasantalama kama Rapa kasantalama kaleto Zikata kalama kasantalama kama Rapa kasikata kalama Repa kasha katakalama kazakata Repa lama kasantalama kasa Rintalama kasakata To you, King of glory, that my Father, you may have your way. We surrender to you, O God. We surrender to you, O God. To your leading, O God, of the Holy Spirit. Lord, we surrender to you, my Father God, our children. Lord, that you, King of glory, that my Father God, remain our shepherd and our God. We love you, Jesus. We worship you, King of glory. We magnify you, O God. We surrender to you, O God. We worship you, King of glory, in the name of Jesus Christ, O God. We thank you, God. Oh,
Thank you, Lord.
thank you, God. We appreciate you, God. We thank you, Jesus. We appreciate you, God. Hallelujah, God. Lord, it's our name for Jesus. We love you, Jesus. We want you to pray, God. We thank you, God. We love you, Jesus. We appreciate you, God. We love you, Jesus. We say thank you, God. You are a wonderful God. You are a good God. We thank you, God. It was a good day. We thank you for the gift of life. Thank you, God, my head, for the gift of life. Hallelujah. Thank you.